kuelezea haya bila kusita, bila kuwa na jambo lolote wala kuteleza ulimi. Haya yote tumeyafanya bila usaidizi wa serikali kuu hata ndururu moja. Tunawalisha watoto wetu wenye kusoma shule za chekechea ambazo ni shule za county. Tena tunawalisha bure bila mzazi kulipa hata ndururu. Hamna fedha hata shilingi moja ambayo kwamba imekuja kutoka kwa serikali kuu. Tumeweza kuroll out hiyo program ya NHIF. Watu ambao kwamba katika Mombasa hii watafaidika ni familia 16,000. Hamna ndururu hata moja ambayo kwamba inatoa kutoka kwa serikali kuu. Pesa zote ni zetu sisi wenyewe kama serikali ya county. Tutaambiana ukweli, hata kama hiyo itakavyokuwa lazima tuambiane. Hii leo tuko hapa kwa sababu ya udhamini ambao kwamba tunafanya na World Bank Kemsford. Eneo la Mvita, yale magrupa ambao kwamba yaleweza kufaidi milioni 39,460 na shilingi 50. 39,460,050 shillings. Leo tunapeana maboti 10, na najua hapa sasa hivi yale ambayo kwamba yatatolewa ni 6. Lakini tunawaambia wale wengine maboti yako pale ambapo kwamba mliko nyumbani. Nikimaliza hapa natoa maboti mengine 12 katika maeneo mengine ya Mombasa. Mombasa ikikua itakuwa sambamba. Na hapa kuna mambo yamezungumzwa. Mimi nilipokuwa bunge nilijulikana ya kuwa ndiye mtetezi wa mambo ya bandari isiweze kunyakuliwa. Kwa fikra yangu nikadhania ya kwa sasa nishakuwa gavana, hivi vita vitakuwa ni venye kuisha. Lakini kumbe na Mungu amenipangia yake, ananiambia sasa ndio weka gear. Let it be known, kama viongozi wa kaunti ya Mombasa tukiwa tumeshikana kwa mrengo huu ambao kwamba ni wetu sisi. Jana nimekuwa na mkutano na wabunge wa Mombasa. Nimekaa na speaker kwa niaba ya county assembly members. Hatuwezi kubebwa kifalafala na bandari. Ni lazima tujue feasibility gani ilofanywa kuonesha ya kwa hii bandari, ya kwa leo wanataka kuibinafsisha. Kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa. Lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Ukienda katika sehemu ambazo kwamba zenye kukuza miwa, viongozi wameweza kushikana. Wana Mombasa nisikizeni, na nisikizeni kwa makini. Na yahisi mimi yale ambayo kwamba mko nayo nyinyi. Mkiona ya kwa kaunti ya Mombasa imeajiri vijana, mkiona ya kwa tunajaribu kila njia, mkiona ya kwa bei ya leseni tumeweza kuipunguza, mkiona ya kwa ile fedha ya kulipwa na tuktuk na matatu tumeweza kupunguza. Sio kwa sababu hatuhitaji fedha, lakini in the laws of economics there is the principle of diminishing returns. Ukachukua ile tauli ukaitia katika maji, ikamua vile utakavyoikamua, lakini mwisho ukaikamua zaidi itakatika ile tauli, haitoi tena maji. Hawa watu wanaumia. Musione tumenyamaza mukaona ya kwa tunayakubali.
sababu tunachukulia kwanza ya kwa pengine, pengine Mungu amewajalia na uungwana ule ambao kwamba Mungu ametujalia sisi ya kwa tutakana kuzungumza hali ya watu wetu. Lakini mukiona sasa tunazungumza ni kwa sasa Mungu ametufungua macho ya kwa hamuna muungwana wowote. Nia na madhumuni ni kuweza, leo nasikia hapa wengine wanasema ya kwa tuna bandari sijui tuna nini, haya maji lao angelikuwa na njia ya kuyauza haya maji, pia maji yangeweza kuuzwa haya. Na mimi nazungumza, kuna wengine katika serikali yangu wananiambia gavana taratibu taratibu siyoga kukanyagia. Mimi nauliza swali moja, waziri wa mawaziri wako hapa, public service board, waziri wa afya, waziri wa fedha, waziri kila moja, please tell me what has the national government done for the people of Mombasa.